Hakuna wakati rais ametoa social protection. Hakuna. Unless you don't understand what we call social protection. Ametoa wapi? Utakonda. Come here na uambie wana Kenya kitu yenye una at least uko na usemi nayo. Weka mic chini kidogo. Kama president anasema. Wewe mzuri kofia. Wewe wachana na kofia yangu hii. Sawa. Sawa. Social protection. Hii serikali ya Kenya Kwanza tumesema ya kwamba the NSF NSF fund tunataka tu increase. Sawa sawa. To increase the NSF fund from 200 to 2000. 200 to 2000. What does it mean? Malizia. Muzee ni wa chief hawezi aenda jambo. Time limit. Time limit. Oh, the time limit. Okay, sawa sawa. Okay, let me talk about the time limit. Time limit. Can you keep quiet? Hata una girlfriend. Let me tell you. Let me tell you my friends. Hii ni maneno ambayo you know mnasema kwamba baba mbele ya demokrasia. Isn't it? Mtu wako na uhuru ya kusema ile kitu ambayo anasikia nayo. Hii time limit ni mtu ambaye ameongea. Ilikuwa ni maneno ya mtu ameongea. It is a proposal for somebody. Naenda kuambia. Hakuna wakati kama Kenya Kwanza tumekaa na tukasema Ruto I expand time limit. Hii ni maoni ya mtu. Huyo ni mtu wa UDA. Maoni ya mtu. Huyo ni mtu wa UDA. Wewe kijana. I'm telling you kijana. Huyo ni mtu wa UDA. Ana uza njugu bwana. Ana uza njugu. Maoni ya yule jamaa Yakubu Nuru acha niongee kwanza. Hiyo maoni ya Yakubu lazima yaheshimike. Na mtu akitoa maoni sio kwamba chama imerudi au Ruto. Sisi kama chama tusungeko kwanza. Ta Kenya Kwanza. Hatutoa position yetu. Kenya Kwanza itatoa position yake. Sasa hiyo ni maoni. Hiyo ni maoni ya mtu. Na ameona huyu kijana akipewa miaka. Malizia. Wacho jinga. Wacho jinga mzee. Boroi. Huko na bono maya bana. Malizia uni. In fact, he has just quoted. He says borrowing. He's borrowing from another democracy. Weka chini mic. Sawa sawa. Wacha kukula microphone. He has just borrowed from other democracies that are well developed. Ungekuwa baba yangu ningekuwa nimekuwa na sumu wewe. From Germany. Where they are now using age as a limit. Sawa sawa. Other democracies they are using as the age, but not the number of terms. So, yeye anaonelea, if Kenyans, if you can borrow a leaf from maybe German and other developed countries, yeye anaonelea. To borrow what? A leaf from other... Okanga mewa kusungu na pupu hapo. Kwa kusule, ukienda kwa shule, utaelewa nikisema to borrow a leaf from. Enda uze kahawa. Sawa sawa. Wewe enda uze kuku. So, leta mike bwana, umemaliza. Sasa nawaambia hivi. Nawaambia hivi. Hiyo haikuwa msimamo ya Kenya Kwanza, lakini ni maoni ya mbunge wa Kenya Kwanza ambaye anaonelea kama tunaweza kuja na njia nyingine ya kutumia age limit, lakini situmie ile miaka ambayo 10 years ambayo tunatumia. Wewe ni fake kama miaka yako. Sawa sawa. Kama miaka yako. Mimi nasema hivi. Mupeane Dr. William Samuel Ruto miaka 10. Mjinga mzee. 10 years. Wewe ni mjinga unaniambia mimi Ruto venye huko. After 10 years. Hapo miaka yako na vile Ruto. Let me tell you. Umemaliza bwana. I'm finishing. Rudi Uganda bwana, rudi Uganda. I'm finishing. Rudi Uganda. After 10 years. Rudi Uganda bwana. Some of you nyinyi wenyewe ndio mna propose hiyo tamu yake iendelee. Najua kwamba time yako imeisha mzee. Ama tukupige bwana. Wewe ukitaka anza vita. Tunakupiga bwana. Mzee. Au sawa. Rudi kwa busa, rudi kunywa busa. Sawa, sawa. Okay. Tumalizie. Oye, okay. Malizia bwana. Mzee anakunywa busa, time yako na hizo. Najua baba miaka yake imeenda. That's why mnaona baba. Wachane na baba. Simula. Ila baba wewe. Simula. Nuru. Kawa yake. Allah.